kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata. Shoga yangu, mwanzo kwa nyumbani sikuna mgeni kaja, na huyo mgeni sasa yaani sijui nimweka kwenye kundi gani, sijui kabisa nimweka kwenye kundi gani yule mgeni wangu. Maana shoga yangu yule mgeni alikufa miaka 10 nyuma. Cha ajabu nakuja kumuona leo amekuja pale kwangu, tena amekuja na kisindano. Kisindano ananiambia mgeni wako, nimwangalie mgeni mwenyewe. Nimekimbia maana yule mgeni ule tumemzika miaka 10 nyuma na kaburi lake mimi nalijua, na kwenye msiba nimekanyaga. Afu tena nakuja kumuona leo naambiwa mgeni wangu mimi. Sio mbio hizo nilizozitimua. Nimekimbia huyo sungura akasomee mara 2 yake. Sasa akili yangu yani karudi nyuma kidogo, nikakumbuka kaka Mbolimboli si yupo. Ngoja nimpigie simu. Kila nikipiga simu naambiwa haipatikani. Kila nikipiga simu haipatikani. Nikasema hiki nini? Au ndio yule mgeni anafanya mambo yake? Maana sio kawaida. Nimepiga simu mpaka nikasema nyumbani sirudi sasa hivi. Yaani sirudi mpaka nisikie yani kakaangu ananitafuta. Nikakaa barabarani huko. Nimekaa njiani we. Ndio Mungu alivyokuwa ajabu. Kweli kaka Mbolimboli kanifuata. Sijui alikuwa katoka wapi mwenyewe na mishemishe zake, kanikuta njiani. Ndio kila nikitaka kumuelekeza, kaka nyumbani kuna, hataki kunisikiliza. Kaka nyumbani kuna mgeni, hataki kunisikiza, kanambia wewe twende. Shogangu ndo kunyanyuka kwenda. Kweli tunamkuta yule mgeni kakaa kabisa tena pale kwenye mkeka wangu. Kakaa kama kwao. Yaani mpaka nikabaki na mshangaa, ila namuogopa. Yaani namuogopa hatari. Afu eti kaka naye ananiambia chukua begi lake peleka ndani. Kwa hiyo mgeni anaitwa nani? Shogangu anaitwa Kante. Kante? Rafiki yangu, hapa ndo nyumbani. Karibu. Asante. Shikamoo. Maba, kwema? Kwema. Dada, huyu rafiki yangu anaitwa Kante. Inaonekanika ni mgeni katika kijiji hiki. Ni mgeni lakini sio mgeni sana, maana yake nishawahi kuishi katika kijiji hiki. Karibu. Dada, hakuna hata chai umpatie mgeni? Chai imeisha. Labda ngoja nikampikie. Sawa dada. Rafiki yangu Kante, twende ndani ukapumzike. Shogangu Kaundime. Wewe unamjua au? Hapana, ila umenichanganya tu kwa hilo jina. Ndio hivyo shoga yangu. Wazo nilokuwa nalo sasa hivi mwanzo hapa, nitafute muda nikae na kaka chini nimuulize. Maana yeye mwenyewe anajua kifo chake cha yule pale, kwa sababu tulimzika na yeye kaka alikuwa msibani. Sana shangani kama mwenzangu kachukulia jambo la kawaida. Akati mimi mwenyewe naogopa hatari na nawaza mgeni mwenyewe leo analala wapi? Mule ndani au ndo atalazwa nje? Pole udugu wangu kwa yote aliyokukuta. Maana unavyonielekeza huyo mgeni mwenyewe amekufa miaka 10 iliyopita. Karudi tena. Kuna jambo. Na kuhusu kuongea na kakako, mimi nakubaliana na wewe. Ni bora umuulize upate ukweli. Maana kakako mwenyewe ana mambo yake ya ajabu, na huyo mgeni aliyokufa miaka 10 iliyopita, hapa kuna namna. Yaani niulize kabisa. Yaani shogangu ningekuwa na mamlaka, leo yule mgeni ningemtimua, yani pale yeye na kisindano ningewatimua wote, ningewaambia tokeni. Sema ndio hivyo tu, nimeambiwa mgeni wako, nikaamua nimwachie nyumba mimi nikimbie. Sasa utamtimuaje mgeni wa mtu? Kwa hiyo kana hivyo mpaka siku mpaka atakapoondoka mwenyewe. Shogangu vipi lakini mzima wewe maana? Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani. Asinyimwe. Wewe asinyimwe. Mungu wangu. Mbona viatu vyake havipo? Wewe asinyimwe. Niliambiwa mimi nifunge milango, ameshaondoka huyu. Kicheko chake Tajibu nini mimi?
asinyimwe yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo. Anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Mwanafunzi wa vituko tunagoka. Azumba mdogo wangu. Naam dada. Nimekuita hapa tuongee swala kuhusu huyo mgeni. Maana huyu mgeni ambaye uliomleta hapa nimepata taarifa zake. Salome alikuja hapa kuja kunielekeza kwa nyumbani kwao, alifikiwa na mgeni. Na mgeni huyo wewe umekuja naye hapa nyumbani. Mgeni mwenyewe ni huyo Kante. Inasadikika huyo Kante alikufa miaka 10 iliyopita. Hapo ngoja kwanza nicheke. Dada, hivi mtu unaweza kutembea naye? Yule ni rafiki yangu, nimekutana naye kanaelezea matatizo yake. Ndio hivyo. Lakini yule sio mfu. Kwanza mtu alokufa anaweza kukaa naye kupiga naye story. Au unaweza kukaa naye kumpa chai kanywa. Mfu huyo kweli dada. Dada, ninachokuomba usikilize maneno ya watu. Atakuja kutugombanisha ndugu kwa ndugu. Mimi siwezi kujua sana, lakini nilivyoelekezwa yule mgeni sio binadamu wa kawaida, ni mtu ambaye alishakufa. Dada, sio kweli bwana. Dada, walisema mimi ni mchawi. Lakini mimi ni mchawi? Hapana. Ndio hivyo dada, ninachokuomba usikilize maneno ya watu. Ila sawa mdogo wangu, naomba tu uwe makini. Sawa dada, lakini yule sio mfu, wala usinifanyie hivi. Bali ni binadamu kama sisi tulivyokuwa. Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza. Jamani ndugu zangu, nimeiteni hapa maana kuna tatizo kidogo limetokea. Hivi navyoongea Asinyimwe mundani ametoroka. Na ametoroka, mimi nenda zangu dukani tu mara moja, nimerudi simuone. Nimetafuta huko nyuma ya nyumba, nimetafuta vyumba vyote, lakini sijamuona Asinyimwe. Vipi na kaka Mtemi? Kaka Mtemi yupo ndani amelala. Afadhali, maana mambo yashakuwa mengi. Mbona majanga sasa? Yaani mpaka sasa tunachoka. Mara huyu huku, mara hivi. Sasa katika hili tunafanyaje? Maana leo limeamka hili, kesho limeamka hili. Kila siku majanga tu. Sasa tunafanyaje sasa katika hili? Maana hapo kama kupotana tukashapotea. Lakini mimi nina wazo. Mimi naona kwa nini tusigawanyike tukaenda kumtafuta. Wengine wakapita hivi bondeni, wengine wakapita huku na sisi tukapita huku. Tumtafute mpaka tumrudishe hapa nyumbani. Au nyinyi mnasemaje? Ni kweli. Hapa tukamtafute kabla mwalimu Nyamitondo hajarudi. Sawa, kuna shida. Kweli. Haya tugawanyike. Sawa. Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza. Anapopita barabarani, vumbi linamfuata. Ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani. Kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo. Anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Mwanafunzi wa vituko, tunaogopa. Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi yanyonya sumu mikononi mwako. Utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Roho mbaya
jirani, mlango haujafungwa, ndani kuna kilio, sauti za watoto, mauaji yanaandikwa kwenye ukuta wa ukimya, uchawi kwenye macho ya waliokuamini. Anavaa sare ya shule, mifuko tupu, lakini mfukoni amebeba laana. Anawaongoza wenzake gizani, anawafundisha kuumia. Wanafunzi wa vituko tunakuogopa, kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi nageuka sumu mikononi mwako, utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Roho mbaya ya giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Je, ulizaliwa hivi au mwanafunzi wa vituko? Kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo. Anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Mwanafunzi wa vituko tunakuogopa. Jamila, mambo Poa. unatoka wapi? Nimetoka zangu huko juu. Je, huko juu ulipotoka hujamwona mtu kama kachanganyikiwa hivi? Hapana, sijamuona. Kwani kimetokea nini? Si yule Mr. Sinyimo, unamjua? Na Mr. Sinyimo wa pale juu? Ndio huyo. Yaani tangu jana akili zake zimechanganyikiwa. Kwa hiyo hapa katutoroka, tunamtafuta kote, hatujamuona. Ndio maana nimekuona haya hapa nakuuliza labda umemuona ili nirahisishe safari yangu. Mimi sijamuona. Basi sawa, ngoja mimi niendelee kumtafuta tafuta. Haya. Haya. Mwanafunzi wa vituko, Mbolimbli mchawi, tishio la kijiji, vumbi kwa barabara, watoto wote wajifichi. Alikuja usiku, miguu tupu, machosha, anatembea taratibu, kila mlango unafunga taa. Anacheka kwa sauti ya chini, jina lake halisemwi. Wazee wanavuta pumzi, wakisema siku zaja, jiandeni. Mbolimbli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake gizani. Mbolimbli mchawi, nani atasimama? Tunawaka baraka, bado tunatetema. Mbolimbli mchawi, tishio la kijiji, majivu kwa malango, hatulali rahisi. Mbolimbli mchawi, nani atasimama? Tunaimba maji na mioyo inawaka. Ngoma za wanyo ziliacha kupigwa, jogo wakawika mapema. Mti wakacha kijiji umekauka bila chembe ya damu. Mama kaficha hirizi ndani ya leso ya bluu. Baba yenu yuko shambani, lakini roho yangu iko juu yenu.
Mboli mbli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake gizani. Mboli mbli mchawi, nani atasimama? Tunawapa baraka, bado tunatetema. Mboli mbli mchawi, tishio la kijiji, majivu kwa malango, hatulali rahisi. Mboli mbli mchawi, nani atasimama? Tunaimba maji na mioyo inawaka. Ngoma za wanyo ziliacha kupigwa, jogo wakawika mapema. Nasikia harufu ya mwanangu. Na huu ni muda wa kwenda kumkomboa mwanangu. Ekoleka shindina. Ekoleka shindina. Ewe njiwa wangu, njiwa peleka salamu, njiwa nikutume. Naomba niongoze, uniongoze mpaka alipohifadhiwa mwanangu. Na kujua njiwa, kazi yako ni kutumwa. Kazi yako ni kupeleka salamu njiwa. Niongoze njiwa wangu, niongoze. Nenda. Mboli mbli mchawi, tishio la kijiji, vumbi kwa barabara, watoto wote wajifichi. Azumba mwanafunzi, kichwa kiko mbali sana, karatasi zimejaa ndoto, lakini moyo umejaa hofu kidogo. Azumba anasoma jioni, taa ya chumba karibu kuisha. Anajiuliza, nitafika kweli? Anachora kesho kwenye kona ya daftari. Azumba mwanafunzi, moyo mchawi, anageuza machozi kuwa dawa ya kusimama. Pole pole anapanda ngazi, hakuna jua uchovu wake wa usiku. Azumba mwanafunzi, moyo mchawi. Dada samani, nimekutana huko na watu wanahangaika. Nimekutana na kundi la watu wanahangaika. Kwani kuna nini? Hao wanamtafuta Mr. Sinyimwe. Kumbe ni ule Mr. Sinyimwe pale juu ndo anaitafutwa. Ndio wewe mdogo wangu. Kwani kuna nini? Mdogo wangu, ngoja kwanza, kuna sehemu naenda, nikirudi tutaongea vizuri. Kwani kuna nini hapa kijijini? Mbona ananificha ficha? Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza. Baba, wow. Baba, afadhali umekuja, naomba unisaidie. Lasha, nimekuja kukusaidia mwana. Mwanafunzi wa vituko,
kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo. Anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Mwanafunzi kijiji kizima kinatetemeka kwa jina la